Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunapost katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambao tunamfahamu Shilole, ni mwanadada mjasiriamali, mwanamuziki wa Bongo Flava na pia ni mwigizaji wa Bongo Movie ambaye anafanya vizuri katika sanaa yake. Lakini pia kama ambao tunafahamu kwamba siku ya jana ni siku ya birthday yake, na ilikuwa ni siku ambayo ametimiza miaka 32. Na katika siku hiyo ya jana, Shilole aliweza kufanya sherehe ya siku yake ya kuzaliwa. Na katika sherehe hiyo waliweza kuhudhuria masta tofauti tofauti wa muziki. Lakini sasa tukiachana hayo, tuende katika lile kubwa ambalo limetuleta mpenzi mtazamaji. Siku ya jana, Uchebe ambaye ni mume wake na Shilole alichelewa kufika katika birthday ya mke wake, mpaka ikapelekea Shilole hana furaha katika birthday yake, na pia akamnunia mume wake. Na hata alipoitwa mbele Uchebe akalishwa na mke wake Shilole keki, Shilole alimlisha huku akiwa amenuna. Yaani hakuwa na furaha kama siku zote. Lakini pia mume wake na Shilole Uchebe alipoambiwa amlishe Shilole keki, Shilole ndo akazidi kununa mpaka kuachema mdomo, ilikuwa ni kazi. Shilole bwana, so kwa makusudi hayo aliyoweza kumfanyia mume wake. Au ndo ilikuwa adhabu ya mume wake kuchelewa katika birthday yake? Maana sio kwa kununa huko. Yaani sio kawaida hata kidogo. Au unasemaje mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Lakini pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunapost katika chaneli yetu.